na wanne akasurvive. Sio ni neema nzuri. Kumbe mtu akitia moyo, asipokufa moyo, kuna tumaini. Haleluya. Amen. Ya tano, akasurvive. Wala sio sana. Lakini mzee akasema wacha niachie hapo. Huyu mama amepitia mambo mengi. Mungu akawabariki na binti wawili. Na kupitia hao binti wawili, Mungu amewabariki na wajukuu wengi. Bwana sasa. Unaona vile Mungu anaunganisha kakamba kanakaa kadogo na anatengeneza kitu kizuri, kitu kikubwa. Na nilikuwa na imagine sasa hao wajukuu wengi wakipata pia watoto, si kutakuwa na kaklane, kakikuni kazuri, hivyo ndio Mungu anafanya kazi. Kwa hiyo unaweza kuwa uko hapo na umepitia setback ya magonjwa, na kwamba wakati ulikuwa umejipanga kuendelea na maisha yako ya kawaida, kuna ugonjwa ilikuja na ikakurudisha nyuma. Kuna wengine wamepata setbacks katika biashara zao. Wakati ulikuwa unatarajia uinuke katika biashara, kitu ikafanyika ukakuta umeteremka chini. Ama labda mahali pako pa kazi, wakati ulikuwa umeanza sasa ku gain momentum ya kuinuka, ukaambiwa kibarua imeisha. Ama kibarua ikaanza kwenda namna hii kama mlevi, ni kama haina balance. Bado kuna tumaini. Kuna watu wengine wamepata setback katika mambo ya uhusiano. Na kwamba ulikuwa pale, ulikuwa na uhusiano, lakini imefika mahali pia haiendi vizuri. Wengi nimekuja kukuongelesha siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kuna watu pia wamepata setback katika kujiendeleza kwao. Kila wakati wanataka kuchukua hatua, kitu inafanyika, wanarudishwa nyuma. Wanataka kufanya kitu, kitu inafanyika, wanarudishwa nyuma. Wacha nikutie moyo, wewe sio wa kwanza. Kuna wengine walipitia hiyo, lakini Mungu akawapigania. Bwana asifiwe sana. So leo tunaenda kusoma kisa ambacho kitatusaidia kuelewa kwamba katikati ya hizo setbacks Mungu anaweza. Tufungue katika Mwanzo kifungu cha 26 mstari wa 18 hadi wa 22.